mpenzi mtazamaji, anaitwa Ken Francis. Nitakufundisha kwenye hii episode namba 9, nitakufundisha namna gani unaweza kuzimeji picha. Kumeji picha ni simple. Usije ukashangaa mtu akikwambia kumeji picha. Kwa hiyo una click hiyo layer ya juu kabisa, and then una click shift, una hold yani shift, then una click layer ya chini kabisa. Layer ya chini kabisa ni hii hapa, ni hii. Ndio layer ya chini. Nia na malengo tunataka tuzimeji, yani tufanye tuwe na picha moja, layer moja ambayo tayari tumeimage. Unaona? Kwa hiyo tuna click J, control J. Hapo nakuwa kama nimeziduplicate. Unaona? Nimeduplicate hizi layer yangu, and then na click right click na merge layer. Kwa unaona hapa iko layer ambayo yenyewe ni layer moja, iko kamili. Alafu hizi za chini ni layer zenye ambazo almost zenye ambazo ziko unaweza kuzicustomize. Kwa hii ndio layer ambayo tayari nimesha image. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuweza kuiprepare picha yangu kwa ajili ya kwenda kuifanyia color kwenye camera raw. Kwa lazima tu merge. Kwa hivyo ndo namna ya kuweza kumerge picha. Tukutane tena kwenye next episode.